ile trend imeenda nayo tunakutana nayo. Zamani tulikuwa tunafanya mgomo, zamani sana, tuna notify the government, tunapatiwa barua kama ni kitu kutoka hospital, kutoka hospitali, tunateremka mpaka kijiji, tunaibiwa mpaka na polisi, tunateremka na wao, lakini siku hizi ni watu wengine na hapo kando wanapanga migomo. Tunafunga biashara sawa, tumefunga hii tunafanya, lakini sasa wale wanaongoza wanataka kwenda for example, the way my colleague here said to a bodaboda, Queen Vista. Ikiangalia ile nukta nikifika pale mimi nisikia uchungu sana. Because period last days tulikuwa na mwenyewe mkutano wa security mahali. Hapo after 1 2 weeks nimeenda nikakuta hiyo duka and in theory it is free for an investor lika dogo. Hapo mzee sana. Rangi ile alikuwa amejaribu kuwa kiamewekwa chini na watu. Zero space. But it's very so mimi ningetaka mgomo kama mgomo waje hizo mgomo ile ya kawaida. Tuna notify the government, tunapaka barua, tunafanya peaceful demonstration na hakuna vita. Na hata wewe can you be your brother sister, mwambie time is running out kwa wale watu wanapagaga tunasubiri siku ya mgomo ndio nitatajirika, ndio nitabeba pombe ya kukuja wiki moja kwa supermarket ama kwa mahali ingine. So mimi ningetaka kubadilika tukatae, na nimekataana na hiyo migomo hiyo ipo hiyo na hiyo trend ikienda hivyo it will affect us not only in Embu but Mount Kenya region and region. Mgomo ambayo haita affect biashara zetu, mgomo ambayo haitakuisha Embu kama tulivyosema. Kwa sasa mgomo kwa hapa kwetu Embu na mgomo ambayo inafanya mtu ambaye anapita kwa barabara na kuna atoe kidogo atakataa na mgomo hiyo, sababu Embu so tunapenda watu wafanye mgomo hivyo na ikiwa ina constitution ni haki ambayo ni mgomo ambayo inafanyika na njia inayofaa. Mimi mfanye biashara hapa Embu kubwa wa zamani nimefanya kazi kwa miaka mingi. Kusema ukweli hapo kama sisi wa biashara sio tumefika hii kiwango kushikana pamoja ili tuongee mambo hii mgomo inakuja hapa Embu. Tumefika kiwango ya kuwa sasa tumeteseka ya kutosha, kwa sababu ile migomo inakuja hapa Embu inaonekana sio migomo ya ukweli, ni migomo ya ukora ya wezi, na ndio unaona sisi tumeona hiyo hatutakubali tena. Mimi kama mimi mwenyewe nimeona niko hapa kwa barabara mahali mgomo inaanzia Shira Kariuki, chairman wa Bodaboda Association of Kenya County, na leo tumeweza kupatana kama wafanyabiashara na business community wa hapa Embu, na ile sababu kubwa imefanya kuja hapa ni kwa sababu ya maandamano ambayo tumekuwa tukifanyika hapa Embu, yenye sana hapa Embu town na Kiletile town tumekuwa imeadhiri wafanyabiashara wengi, na ukweli tumekubaliana kwa sauti moja tutakubali hii town yetu iendelee vile iko, kwa sababu hii town yetu iko na kabila zote. Watu wengi wametoka makwao, town zingine na kaunti zingine wamekuja kuinvest Embu. So hatutakubali effort za watu wachache za kuja kuharibu Embu yetu na kuharibu biashara zetu in the name of maandamano. So sisi tumekubaliana kwa pamoja na sekta zote tutalinda biashara za watu wenye wanafanya biashara hapa Embu, aidha ni Kiletile ama ni hapa Embu town, ambapo tutaomba serikali yetu ambayo ni administration wasikuwe na boga wakati wanakuja kuzuia maduka za watu kuvunjwa barabara na vitu vingine kuharibiwa, kwa sababu tutakuwa nyuma yao na tutashikana mkono pamoja. Sababu hebu angalia miaka kidogo imepita hii Embu vile ilikuwa, vitu kama hizi tunapata siku ya leo haziko zinafanyika. Au ungepata duka ya mtu imevunjwa in the name of maandamano. Tumekuwa na nini mambo ya election violence yenye ilifanyika 2007, wenye walikuwa wanajua Embu haikufikisha mahali kwa biashara kuharibiwa.
lakini kuna watu wachache wamekaa chini wakafanya kila siku kuna mfanyabiashara atalia. So sisi tumekubaliana na sauti moja, tutalinda biashara za watu wetu. Kama wewe ni investor na umeinvest hapa Embu, wacha kukuwa na wasiwasi. Wakati imefika na kilio chenyu kimefikia stakeholders wengine na business community, tutalinda biashara zenyu. Kama wewe ni investor unataka kukuja Embu, feel free kukuja Embu, kwa sababu sisi kama raia tutalinda town yetu na tutalinda mali za watu wetu na tutalinda pia vijana wetu. So mimi nataka kuhimiza vijana wote wa Embu, tusikubali Embu yetu irudi nyuma. Ile mbegu tutapanda leo hii tutaivuna after miaka 2 ama mwaka moja. Tumekuwa na experience, kuna supermarket ilifungwa pale hivyo chini inaitwa Queen Victor, ambayo ilikuwa imeajiri vijana na wasichana wetu huku. Leo hii huyo mtu alifunga, lakini sikumaanisha yeye alienda kukaa njaa, anaendelea vitu vingine. Wenye walikuwa wameajiriwa huko ni wenyewe wako njaa, ni wenyewe wanazunguka huku kila siku wakisema hakuna biashara na hakuna kazi. So tunahimiza nyinyi, mnafurahia wakati kuna maandamano. Sasa sio wakati wa kufurahia sababu kuna maandamano. Ni wakati wa tujitokeze sisi sote, tulinde biashara zetu, tulinde tauni yetu. Ile development kidogo iko hapa, hakuna kuharibu. Na wenye wanaleta siasa kwa mambo ya maandamano, sisi sote tuko kadi kama wafanyabiashara. Na 2027 ambayo ni coming next year, kila kura yake itaenda kutoa uamuzi wake. Wewe kama unachukia nani ama unapenda nani, tuache kuexpress feelings zetu kwa street kwa kuharibu biashara za wenyewe. Tutunzeni biashara zetu na tuheshimu mpaka hizi barabara zenye tumejengewa Embu. Tukiharibu leo, nani mwingine atakuja kutufikisia? Ni sisi bado tutaendelea kulia. So tumeamua na msimamo mmoja, tutalinda biashara zetu na biashara za watu wetu. Kwa Mareko Mbeta kwa Mati ni mwisho. Mimi kwa majina naitwa Sana. Na kwanza kutoa pole zangu kutoka kwa roho yangu kwa wanabiashara wote kwa ile pesa ambao wamepoteza wakati mgomo inaendelea. From the economic point of view, kila kitu ambapo kunakuwa na mgomo, Embu County ina lose takribani ya 1.3 billion. Kwa hivyo tukifanya migomo siku 2, unaweza angalia wale ile pesa ambayo imepotea hapa. Ningetaka kusema the biggest employer wa Embu County si serikali, si county government, ni wanabiashara. Kwa hivyo wakati tumefunga biashara, tumevunja uchumi wetu na pia tumevunja ajira yetu. Kwa hivyo tunauliza vijana wetu wale ambao wanafanya migomo, ndio migomo imekubalika kwa sheria na kwa sheria yetu, lakini hakuna mahali tumeambiwa wakati mgomo umefanyika uende ukapore duka ya ndugu yako, duka ya jirani yako, if you justify kitendo ya kuwa serikali imefanyia maneno mabaya. You cannot do bad you cannot claim to be doing bad by being bad. So sisi tunasema namna hii kama wafanyabiashara wa Embu, wafanyabiashara wote kutoka sasa, wakati kuna mgomo tutokea mapema kulinda biashara zetu. Lakini tukikaa nyumbani tunapatia these goons, tunapatia these hooligans aliwe ya kukua tu wanafanya kaunti yetu, our town to be a lawless town. Na watu wengi nataka kuambia, wakati wa devolution tuliambiwa Embu is a land of opportunity. Lakini wakati tunaanza kufundisha investors, hapo sasa tunaacha kuona zile opportunity kwa Embu, tunaanza kufukuza pia investors na utabaki kuwa maskini sana. Kwa hivyo tunauliza kutoka leo, wafanyabiashara wetu, tuingieni kwa biashara zetu bila uoga. Tumeongea na wale watu ambao wanashiriki mambo ya security, wamesema karibu na sisi na watahakikisha kwamba moving forward wafanyabiashara watapatiwa environment nzuri ya kufanya biashara zao.